Kuhusiana na swala la viongozi wetu, wale walio serikalini, wale walio katika upinzani, nataka tu kutoa mwito ama ushauri. Huu ni labda ni mshindano tu wa kisiasa, lakini bado sisi ni wa Kenya na tuna jukumu la kuweza kuja pamoja kwa maslahi ya vizazi vyetu, kwa maslahi ya taifa letu na kwa maslahi ya ulimwengu mzima. Kwa hivyo inawezekana, hasa ningetaka kutoa ushauri kwa rais wetu. Sahau yale yaliyopita katika mpito ule wa uchaguzi. Wewe sasa umekuwa ni baba, taifa linakuangalia. Simama kama Suleimani alivyosimama. Usiegemee mrengo fulani, ukautenga mrengo fulani. Wote ni wa Kenya, wahudumie kwa moyo ule wa unyenyekevu. Mungu alikuchagua kama Daudi alivyochaguliwa. Na alipoenda vitani hakupigana kama mwana wa Yese. Alipiga vita kwa ajili ya taifa zima la Israeli. Kwa hivyo mwito wetu ni kwamba kusiweko na yale mashindano tena, na wale viongozi wetu walio katika upinzani wakubali tu kwamba taifa letu ni kubwa. Wakubali kwamba maisha yetu ni muhimu. Wakubali kwamba shida zinatukumba sote. Wakumbatie amani, nchi yetu iweze kusonga mbele. Kanisa lilikuwa mstari wa mbele kusimama kupinga maovu yote ambayo yamekuwa yakikabili taifa hili kwa miongo isiyopungua mitano, ya kwamba ilikuwa ni kama historia. Kila wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi katika taifa letu hili, nchi hii ilishuhudia umwagikaji wa damu, uharibifu wa mali na hata upotevu wa maisha. Lakini kwa kipindi hiki nataka kusema kwamba Mungu ametuonekania. Hakukuwa na fujo, hakukuwa na vita, hakukuwa na umwagikaji wa damu. Hiyo nataka kusema Mungu wetu ni Mungu anayestahili kuabudiwa. Tunajua kwa kuregeshwa bandari yetu hapa kwani, jambo la kwanza, kazi zitakuwa nyingi. Watu wataandikwa kazi, biashara zitakuwa nyingi, mahoteli yatajaa watalii. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunasema kwamba asante. Nyumba ambazo zilikuwa zimehama zina watu zitajaa wapangaji sasa, kwa sababu bandari imerudi Mombasa kwa neno lolitamka. Kwa hivyo sisi kama wakwani tunasema asante sana, na ningeliomba kama viongozi wa kidini, watu wasiweke siasa katika bandari. Bandari irudi na watu wafanye kazi bila kuweka siasa, kwa sababu watu wengi wanatafuta kazi. Tumesomesha watoto ni kwa sababu wapate kazi, na kazi zimejazana, ziko nyingi. Vile merudi bandari, basi kazi zitakuwepo. Kwa hivyo watu wasiweke siasa, waache vile rais amesema, na washirikiane ili kwamba bandari baki hapa, nisaidie wakwani wote ambao wanaishi hapa kwani.
amepewa